Mubuge wa kaunti ya Tana River Amina Dika ni areganite na riendekithia ria guteyaniria kigina kia NGAF na kia NGCDF agitariria ati aikari a icigo mbunge ciao makoretwo makigunika na njira nene ni mbeca ici na makiria gukinyaniria tabarira itiganite akiari itura-ini ria Bangale akiheana basari augite kigina kia NGCDF na kia NGAF ni kihotithitie airitu aingi guthoma na atumia kuonjorithia miario yake ni nyitetwo mbaru ni atongoria angi makiuga kigina giki ni gicungire iria kunyihia ciĩko cia wĩkinaĩ gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tumewezesha wamama wa biashara ndogo ndogo, tumewezesha karibu vikundi 30. Tumepeana hizi tent almost sahii tumefikia vikundi 70. Tunapeana sanitary towels, tunapeana kwa walemavu. Pia tunakimbia kwa ma NGOs na kuona vile tunasaidia. Kwa wale ambao wanasema NGAF itolewe, CDF itolewe, watoto wetu watasoma vipi? Ma CDF na NGAF lazima iwe. Munaniunga mkono? Hebu nione mkono. Kama itaendelea kusaidia kwa njia hii, kweli inafaa ku ni jambo ambalo inafaa ku endelezwa. Nika, wale viongozi ambao wanasimamia hii miradi ama CDF na NGAF waweze kuzingatia usawa, waweze kuzangitia maendeleo, lakini kidogo watafute na mambo yao itakuwa ni nzuri sana. Wata make busy, hii mambo ya drugs zote zitaisha. Kwa sababu vijana watakuwa busy, wale kawash watakuwa kwa wash, wale mpira watakuwa kwa mpira. So watakuwa busy. Ile mambo ya drugs ita